Hii ni njano. Njano. Kwa hiyo ndo tatizo. Njano na hana damu. Anaona yani anaonekana kabisa damu hana. Damu hana. Tukimwangalia unaona mweupe mwenye mdomo. Ugonjwa. Tabia moja. Eh, kuharibu red blood cells. Ndio shida yake. Eh, unaharibu unaharibu chembe hai nyekundu za damu. Kwa mnyama anaishiwa damu, lakini unaharibu na ini. Unaona, ndio kwa njano. Kweli bana, njano kama ambavyo unaona. Eh, ndio. Ndio na sasa la ni hatari sana. Mbwa kifika stage hii ni sali mbaya kabisa. Sawa nzuri. Mtiani sana. Ni stage hii sio nzuri kabisa.